10, relax. Tunachoka coach anatuua. Tunamfinya. Resume session yetu in preparation ya game ya Chemelil. And the mood in camp is very, very positive, as you can see. We're just winding out up our sessions, and the players are upbeat, and we have no major problem in camp, and we're expecting some good results over the weekend. As far as we are concerned, we are doing all what is required to make the team get maximum points. Right now, as you can see, the house is full, all the players are around, because even Marvin reported yesterday, Shenge reported yesterday. So it's about us coaches seeing who would be better and who would be fit on that particular day to get the chance to play. Otherwise, I want to assure our fans that we are still together. We are doing all we can to make sure that we bag in the 3 points before we play our next match. Naitwa Anthony Kimani, coach wa AFC Leopards. Mazoezi ya leo imekuwa vipi? Umeonaje vijana wana train vipi? Mazoezi ya leo imekuwa nzuri sana. Vijana wamejituma wote, imekuwa ni mazoezi nzuri. Tumejaribu labda kuwakia ile hapo body strength kidogo, na kila kijana amejituma vizuri. Na mwisho hiyo pia mazoezi imekuwa na nzuri na kasi nzuri zaidi. Tengeza nafasi nyingi za kufunga, tumefunga magoli pia. Kwa hivyo vijana wote wanakaa wako katika hali nzuri sana. Na basi tunatarajia weekend tutapata matokeo mazuri dhidi ya Chemelil. So kwa hiyo game ya weekend wewe umepanga wachezaji wako vipi? Vijana wako katika hali nzuri. Kwanza tunashukuru sana kwamba wale vijana wachache ambao walikuwa na majeraha wiki iliyopita wameanza kurejea uwanjani. Kwa hivyo kila mara kama wakufunzi tunapopata wachezaji wengi ama nafasi ya kuchagua kwa kikosi cha wachezaji wengi, basi kazi yetu inakuwa rahisi. Kwa hivyo kikosi tumekiandaa vizuri, kikosi kiko thabiti, na tunatumai kwamba tutapata matokeo mazuri sana dhidi ya Chemelil. Kila mtu anaonekana yuko katika hali nzuri, kila mtu anajitahidi kabisa, kila mtu anaweka bidii angalau kuona kama ataweza kupata nafasi ya kuwakilisha timu mechi inayokuja. Wale ambao walikuwa na injuries tumeona wamerudia mazoezi, unaweza tuambia nini kwao? Vile nimesema pale awali kwamba kama wakufunzi sisi huwa na furaha sana tunapokuwa na kikosi kikubwa cha wachezaji. Kwa maana unapokuwa na kikosi kikubwa, basi unakuwa uko na nafasi nyingi za kuchagua wachezaji tofauti tofauti, wenye nguvu pia tofauti tofauti. Kwa hivyo kwa ujumla timu yote huwa inaongezeka nguvu zaidi wachezaji wanapokuwa wengi. Kwa hivyo nazidi kushukuru kabisa kwa wale wachezaji ambao wamekuja. Najua sio rahisi kutoka kwa jeraha, huwa lazima ufanye kazi zaidi ndiposa basi uweze kufikia kiwango cha wachezaji wengine ambao wamekuwa kifanya mazoezi. Kwa hivyo tunafurahia sana kikosi chetu cha madaktari kimekuwa kikifanya kazi kabisa kuhakikisha kwamba wale wachezaji ambao walikuwa nje bila shaka wanarejea uwanjani. Unaweza kuambia nini mafans maneno mbili tatu? Mashabiki, kwanza kabisa ni kuwashukuru kabisa kwa maana kwa mechi ambazo tumekuwa tukicheza, iwe tuko nyumbani iwe tuko ugenini, mashabiki wamekuwa kijitokeza kwa wingi kabisa. Unajua kwamba hii ni timu ya mashabiki, na vijana basi mnapojitokeza nao pia mnaona wanajituma 100% pale uwanjani, hawataki pia kuwaangusha. Kwa hivyo nazidi tu kuwarai, nazidi kuwahimiza mashabiki wetu, tafadhali tukae karibu na timu na tuzidi kuwapa vijana wetu motisha, nao pia pale uwanjani watajaribu vile wanavyoweza kuhakikisha kwamba tunaandikisha matokeo mazuri. Haya, tunashukuru kwa hiyo coach, asante. Asante sana. Good.